Jesus, me. Yeah, Jesus, me. Thank you.Zaburi 119 mstari wa 105. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Na kukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Karibu katika kipindi cha Hope and Praise Ijumaa hii saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili. Tuweze kusikiliza neno la Mungu kupitia nyimbo. Utakuwa nami Happiness Desire. Karibu. Wa njia zangu.